Natumai ubuheri wa siha mpenzi mtazamaji. Sio kila kelele ni kilio, na sio kila kilio kina kicheko. Zama za mababu zetu na hata baadhi yetu wakati tukinukia hatukuyaona haya yanayotendeka kwa sasa. Nikuweke wazi tu mtazamaji, hii sio harusi bali ni maziko, wakati ukienda mbele za haki. Kama ulikuwa mfuasi wa kupenda kitu fulani au ulikuwa ukifanya kazi mahala fulani, bila shaka watakuja wenzako kusindikiza. Haya ni maziko ya mwana bodaboda katika safari yake ya mwisho, na hivi ndivyo wanavyosindikizana kwa kelele za honi na kuonesha mitindo aina aina ya uendeshaji. Tuandamane hadi tamati tujionee mitindo hiyo. Na ningependa nikuache na swali, je, huko kwenu hivi ndivyo hufanyika?